Amen. Haleluya. Kwa sababu dhambi haihumbiriu, uhaki hauhumbiriu, na hukumu ambayo ndiyo ilihukumia ulimwengu, hiyo ndiyo imefanya kanisa la Mungu lianguke, kwa sababu haihumbiriu. Ukiangalia vile kanisa la nyakati za mwisho lilivyo, watu hawazai matunda ambayo imeambatana na Roho Mtakatifu, bali kile Yesu anazaliwa kanisani ni mambo ya mwili imejaa kanisani. Ukianzia wakubwa hadi wakumbwa, hawazai matunda inayoambatana na neno la Mungu, hawazai matunda ambayo inaambatana na Roho Mtakatifu, na ndiposa unaona kanisa imekuwa kama ni bedroom. Ukitazamia vile watu wanavyoenda kanisani, ni kama vile tu wanavyokaa bedroom. Ukitazama vile wakina mama wanavyotembea kanisani, ni kama vile wametoka bedroom. Kwa sababu ya nini? Ni neno la Mungu limekosekana kanisani. Hakuhubiriu dhambi, hakuhubiriu haki, na pia hukumu ambayo imehukumiwa ulimwengu. Ndipo sasa unakuta ya kwamba Yesu akasema ya kwamba katika Mathayo 5:27 ya kwamba kulana na mwanamke, kutazama mwanamke umezizi na yeye, kuangalia mwanamke umezizi na yeye bila kulala na yeye. Hivyo ndivyo kumekuwa. Je, ukitazama kanisani vile kulivyo, unaona ya kwamba usherati umejaa. Na ni kwa sababu ya nini? Neno la Mungu lilikosekana. Neno la Mungu hailihubiri, uhaki hauhubiri, na hukumu ambayo imehukumiwa ulimwengu. Ndipo sasa unaangalia kwamba kanisa ya sasa imeanguka. Kanisa ya sasa imeanguka kwa sababu wachungaji hawahubiri kuhusu dhambi, hawahubiri kuhusu uhaki, na hawahubiri hukumu ambayo imehukumiwa ulimwengu. Hivyo ndivyo unaona ya kwamba kanisa limekosa Roho wa Mungu, watu wamekosa Roho wa Mungu. Kwa sababu Yesu alipoenda mbinguni alituachia Roho wake Mtakatifu ili atufunulie mengi, lakini ukiangalia sasa kile ambacho watu wamezaa ni kama tu wakati wa Nuhu. Yesu Mungu alisema ya kwamba nimetazama watu wangu, nimeona ya kwamba katika nafsi zao kile kimejaa ni udhalimu tu. Hivyo ndivyo kumekuwa. Ukitazama kanisa la sasa, kile kimejaa katika nafsi za watu ni udhalimu mtupu. Ndipo sasa unaona ya kwamba badala ya watu wazae matunda ambayo inabatana na Roho wa Mungu, wanazaa matunda inayoambatana na mwili, wanazaa matunda inayoambatana na viungo vyao. Lakini ni kwa sababu ya nini? Wakati watu waliokoka hawakutoa viungo vyao katika mambo ya mabaya, hawakutoa viungo vyao katika udhalimu. Ndipo sasa unakuta ya kwamba watu wako kanisani lakini viungo havijatoka katika dhambi. Watu wako kanisani lakini njia zao hazijatoka katika dhambi. Hivyo ndivyo unakuta ya kwamba kanisa limekuwa limenajisika mbele ya Mungu wetu. Sasa Mungu anasema ya kwamba wachungaji ni wakati wa kuamuka, ili tukahubiri dhambi, ili tukahubiri uhaki, na ili tukahubiri hukumu ambayo imehukumiwa ulimwengu, ili kanisa lisimame, ili kanisa liendelee. Kwa sababu kanisa la sasa liko na miguu na halitembei, liko na mikono halifanyi, liko na macho halioni. Kanisa la sasa liko gizani. Ni kwa sababu ya nini? Neno lilikosekana kuhubiriwa kanisani. Dhambi hairibiki kanisani, dhambi hainenwi kanisani, uhaki unenwa kanisani, hukumu ambayo hukumu ulimwengu umehukumu hainenwi kanisani. Watu wa Mungu, ni wakati ambapo Mungu anasema ya kwamba, wakati ulisema ya kwamba umeoshwa na damu ya Mungu, ulivua mavazi na ukavaa mavazi ya kwenda safari. Lakini ukitazama kanisa ya sasa halijavua mavazi, lakini liko tu na mavazi ya kitambo ambayo ilikuwa ni ya dhambi. Kwa sababu ya nini? Watu wanasema ya kwamba tulivua mavazi na tukavaa mengine ya kwenda safari. Hiyo ni uongo. Ukitazama viungo vyao, viko tu katika dhambi, viungo vyao havijatoka kwenye dhambi. Ni wakati wa kuamuka, maana nyakati tunazoishi ni nyakati za mwisho. Hivyo ndivyo kumekuwa. Ukitazama mchungaji, Yesu alisema ya kwamba sio kulala na mwanamke tu, bali kuangalia ni kutazama na wewe. Je, tazama ni kanisa lako uone ya kwamba wengine nguo hazijamalizika kwa mafundi, wengine wako uchi. Nikuulize, je, hao ukiwatazama ndugu yangu, dada yangu, hujarara na wao? Na hiyo ni Yesu alisema hivyo. Sasa kile kizuri ni kuambia kwamba, maana nyumba ya Mungu haiko na vitanda. Nyumba ya Mungu sio bedroom. Nyumba ya Mungu sio mahali pa kulala. Sasa ni mahali ya kuabudiwa katika jina la Yesu. Ni wakati wa kuambia watu nyumba ya Mungu sio mahali ya kulala. Nyumba ya Mungu hakuna vitanda, na kama kuna vitanda watu waambiwa ya kwamba nyumba ya Mungu ni na maombi. Nyumba ya Mungu sio mahali ya usherati. Nyumba ya Mungu sio uzinzi. Nyumba ya Mungu ni mahali ya kusifiwa Mungu. Ni mahali ambapo ni mahali ya kuombewa, maana pamenajisika, pamenajisika. Na ni ile kimenajisika ni kukosa kuambiwa kuhusu
kuhusu dhambi, ni kukosa kuambia uhaki, ni kukosa kuambia hukumu ambayo imehukumiwa ulimwengu. Ni wakati wa kuamka watu wa Mungu, ni wakati wa kujua ya kwamba tulioshwa na damu ya Yesu ili tuvae mavazi ambayo ni ya kuenda safari. Sijaoiona mtu ya kwamba anaenda safari akivua mavazi, sijaona mtu akienda safari na mavazi ambayo ni ya kitambo. Watu wote wanavua mavazi ili wakaenda safari. Sijaoi moto mtu ona mtu akienda harusi na vazi ambazo ni kuu, bali anavaa mavazi mengine mapi. Hivyo ndivyo tunastahili kanisa la Mungu, ili tuvae mavazi ambayo ni ya kwenda safari. Na mavazi ile zuri ni kukubali Roho wa Mungu atawale ndani yetu, lakini kile ambacho tunazalia Mungu kanisani ni matendo ya mwili. Ndiposa unaona ya kwamba hata wakina yuzi wanaimba miezi moja, wanaimba miezi mbili, mwezi wa tatu, unakuta ya kwamba katika wanayuzi kuna wengine wana mimba kwa sababu mwili iliinuka. Watu walikataa kufunga, watu walikataa kuishi na kufunga mwili. Ndiposa unaona ya kwamba matendo ya mwili ndio inazaa mingi. Matendo ya mwili ndio watu wanazaa. Njia za mwili ndio ziko nyingi kanisani. Ni wakati wa kuamuka kanisa la Mungu, maana kanisa limekoma, kanisa halijaamuka. Ni wakati wa kutubu na kuamuka kanisa la Mungu, sababu Mungu wetu amekaribia kurudi. Na mazao ya mwili hata tukizaa haiwezi ikatuingisha biguni, bali ni wakati wa kutubu ili tukazae mazao inaoambatana na Mungu wetu, ili tukazae mazao ambayo ni ya kutubu na kumrudia Mungu wakati huu wa kurudi kwake. Maana ukitazamia kanisa la Mungu limenajisika, kanisa liko chini, kanisa limeanguka. Ni wakati wa kuamuka kanisa la Mungu, ni wakati wa kuamuka na kujua kwamba kama hamsomi neno zuri, mjue ya kwamba hukumu itakuwa katika neno, hukumu itakuwa katika neno. Maana kanisa limenajisika, wakati ambapo amri ya kanisa ilipotumbiliwa bali, hapo ndipo kanisa lilipoanguka. Kama neno la Mungu limesema ya kwamba wanawake wasitawale kanisani, hiyo ni ukweli. Na watu wasipofanya hivyo, hiyo neno litakuja kuhukumu watu. Maana neno ni sema ya kwamba na wanawake watii waume zao. Lakini je, ni wapi kumeandikwa mwanamke atawale kanisani? Hiyo ndio imefanya kanisa linajisike. Angalia vile hata nyinyi wanawake, tukitoka katika roho tuingie katika mwilini, wakati wenyu wa machafu yenyu waweza ukasimama katika madhabahu ya Mungu wetu, hapo ndipo unakuta ya kwamba kanisa limenajisika. Maana mwanamke anatoka katika mambo yake, pia anakuja na simama katika madhabahu ya Mungu, hapo ndipo kanisa lilipoanguka. Lakini nimwambie ya kwamba wanawake wote, ni wakati wa kutii madhabahu ya Mungu wetu, ni wakati wa kujua ya kwamba kezi itaanza hapo mbele. Mtii madhabahu ya Mungu wetu, Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Je, mwanamke sio kichwa cha kanisa? Ni wapi kuliandikwa ya kwamba Yesu ndiye chini ya kichwa cha kanisa, bali Yesu ndiye kichwa cha kanisa? Haleluya. Ni wakati wa kuachana na hiyo ili kanisa la Mungu liwe na nguvu. Ndiposa unaona dhambi imekuwa nyingi, ndiposa unakuwa njia zimekuwa nyingi za watu. Ni kwa sababu ya nini? Madhabahu ilipeanwa kwa uchavu. Wanawake namwambia kwamba hukumu imekaribia, na kama neno la Mungu limesema ya kwamba muachane na madhabahu, achaneni naye. Maana ukiangalia ya kwamba walio katika madhabahuni wamekuwa hata ya kwamba ni unajisi mtupu mwingine. Yesu akasema ya kwamba wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujisiri. Angalia wale wako katika madhabahuni, wengine mavazi yamewashika, wengine wako uchi. Haleluya. Hiyo ndio imefanya ya kwamba madhabahu ya Mungu inajisike. Hiyo ndio imefanya ya kwamba kanisa lisiwe na nguvu. Ni kwa sababu ya nini? Ya uchafu ambao umesimama katika madhabahu ya Mungu wetu. Wachungaji, ninamwambia kwamba ni wakati wa kuwa na amri za madhabahu ya Mungu ili iwe na nguvu, kwa sababu hizi nyakati madhabahu ya Mungu hayana nguvu. Lazima tuondoe kilicho kichafu mbele ya madhabahu ya Mungu wetu, ili ni madhabahu ya Mungu wetu iwe na nguvu hizi nyakati za mwisho, hizi nyakati ambazo hukumu imekaribia, na hukumu itaanzia hapo mbele. Hapo unakuta ya kwamba ndiposa watu wanang'ang'ania, hapo ndipo kesi itapoanzia. Haleluya. Mungu ambariki sana. Amen, amen, amen.